siap dah. Wih ada kuah kiloba huyu nini. Maka mah kiloba huyu. Mama wake akishenzi hapa mjini hapa. Mana lala huyu. Oya. Mungu vipi hivi? Kumbe ni wewe mwanangu. Flash mimi mwanangu. Nimepitapita hivi nikakuona kumbe ni wewe kiloba mwanangu. Mbona umekaa huko mwanangu ese? Niamua kujipatia maeneo ya kama kijiwe nini kijiwe kipe. Sio unajua mtaani kule kukaliki sasa hivi. Kule mtaani au? Unajua kule mtaani ngoja kwanza kwanza na mimi. Kwanza unajua? Unajua afu naweza nikachafuka mwanangu mimi siku hizi. Sawa mwanangu nikijiwe kipe. Unajua maisha kule kushinda mama unahama tu anima. Niamo kujipa idea mwanangu. Sasa kwa nini umekaa huku mwanangu? Hebu niambie mimi za maisha. Ndio sasa hivi niamo kujipa adhabu kabisa yani. Bora tu ni nijipa adhabu nikae porini mwenyewe. Labda nitapata idea mpya maendeleo. Hebu leteza idea mwanangu. Unajua mimi mambo ya kukaa huku mimi nishachaga kitambo. Lazima uone experience. Watu kama sisi tuna experience tumeshaanza kitambo sana yani. Niamo kujikataa mwenyewe. Nipa hayo maswaga mwanangu, nipa hayo maswaga mwanangu. Sasa hivi unajua kijua kikaliki kabisa. Nikaa kidogo tu umesombwa. Unajua hilo? Mimi nalijua mwanangu. Mwenyewe mbona sasa hivi hata yani sisomeki huko mtaani mwanangu? Sasa hivi mimi mwanangu, unaona nini? Ama vitu eh? Mimi sasa hivi yani nishakuwa yani eh? Nakuelewa. Kama mambele hivi. Nakuelewa mwanangu, nakuelewa. Yani ama maisha aise mwanangu sio afu. Afu ile nchi yetu simepigwa marufuku mwanangu. Kama kawaida unajua tena unakazia kinoma yani. Sasa hivi waachi hata kidogo mbele hakuna. Hata ile mbisha ya kuya, ile mbisha sio nini unapiga kidogo robali afu unachukua kitu chako. Iko tena mwanangu. Sema lakini mimi unajua wewe mwanangu bora afanye hivyo watu tubadilike. Unajua sasa tulishaenda babaya sasa hivi. Watu tulishaingia babaya. Babaya wapi mwanangu liko kuelewa kule unajua. Mwanangu liko kipiga moja nilikuwa na kuaminia liko kipiga moja tu. Yaani mamake hamna mtu anapita pale kamata roba tu. Unapotezea rosto pande huu mwanangu sasa hivi. Kwa rosto natulizia hapo. Tulizia kwa huko. Kwa hiyo cha kutulizia utakuwa nacho. Nitoe basi hata kidogo mwanangu. Mtakuja kuniokoa. Ndio umejua niko huko. Nikishakufa basi utakuja. Sawa? Mimi mwenyewe nitakuja. Mimi nikifa huku utakuja mwanangu. Sawa? Acha mimi nijipe kazi kwa huko. Hata kama hamna chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa napita tu mwanangu ndo nikakuona hapa nikasema sio kiloba huyu. Mimi nina njaa kinoma yani sijakula yani tokea muda ule yani nimekuja. Sasa nini sana huko? Sasa sielewi shule nianze vipi. Mimi natoka bi mkubwa huko nimepiga cha kwangu nini nimeingi nimekaa mkao. Sasa mwanangu mimi nishajiajiri mwanangu napiga songi mbaya. Songi mbaya. Ndio swala la ajira afu sielewi kwamba zinapatikana. Sio hizo hizo. Hivi watu wanajiajiri vipi? Mbona mimi sijaelewa watu wanajiajiri vipi kwani? Mwanzaje kujiajiri? Najiajiri kwaje? Nienda pale kwa bi mkubwa. Najiajiri kama nikakuta napika ubwabwa, nikachukua, nikauza. Nimeuza ile maisha yetu yamekatazwa. Ile hela. Nimepeka mshikaji wangu wa studio. Amenirekodi na simu mwanangu afu nimetoka kinyama. Uko umepotea mwanangu nishauri. Usala kuiba shapito wakati. Unajua sasa. Ule ulikuwa kwa bi mkubwa. Sasa kwani mambo ni wa watu ule. Ule ulikuwa bi mkubwa. Oh right. Right. Sasa afu jamaa nimerekodi na simu ameniambia hata nitupia kwa Diamond. Unaanza ni mchezo ni. Au nikushosheze song yangu nne mwanangu. Nikutupe vitu mwanangu, nipe vitu, nikupe beat. Nipe beat mwanangu, nipe beat mwanangu, nivutie beat. Na chana sasa naweka vitu. Naweka vitu. Tumekuja kali temu hii. Tumekuja kimedali tumewin. Madawa yote naona marufuku. Sisi mateja wote tuko huku. Tumekuja kali temu hii. Tumekuja na malapa hatuwini. Wewe jamaa lakini lazima aje nichukue mwanangu. Mimi nashoboa. Noma. Sasa. Hauna hata kidogo aise hiyo bakisha. Sasa wale hapa wewe mbona nimejificha huko sitaki wapi. Alafu mamwela, mamwela siku hizi wana. Mamwela wanasapua kule mtaani. Mwanangu. Sasa rosto ani rosto kama inapotea. Potea vile. Maisha huko unaonaje kibaridi nini migombani unaona mwanangu mimi maisha huko sitaki tena unaona ndizi ile pale nasubiri ikomae ni ndo nitakula ile ile mpaka ikomae kwani leo ikomae ile naisubiri hapa mwanangu yani ile hivi ndio ile kule niko naangalizia kule kwa bimkubwa kama ndio hiyo mpaka ikomae lini sasa mwanangu mimi sijui itakomaa baadaye nahisi. Alafu kuna mweza watakao hapa juu huyu. Au sio eh? Hata wale wakija huko si unajua. Zetu zile. Sasa hivi hatujalewa wala nini. Hamna hata tunamshtua tu tunamshtua. Mweza anatajua napiga. Sasa mimi mwanangu akitokea mweza hapa mbona napambana mwanangu? Napiga mkono siku hizi. Je, tuli mwenye juzi sasa ngoja nitafuta home. Ngoja nivaacha kufuta madawa ese. Nimekuwa na nguvu mwanangu. Mwanangu hivi hujaniona? Mwanangu hujaniona? Siku hizi mwanangu. Mwanangu. Inaonekana hicho kitu. Mwanangu fanya. Unataka kifanye. Mwanangu hata akitokea hapa, yani akisema anatokea mwele wote mimi bora napambana naye sasa. Lazima tuwatoe ndugu tunao.
Kama hivi yani mwanangu. Kama ule kuta mimi melala, mimi sijui naendelea kula. Au unasepa wewe? Au bado upo upo kwenye story ni kijio kipi acha tunataka tu wawili tu asiongezeke mtu wewe. Hapa sijata yani hapa maana hakuna anayepajua hakuna. Yaani mimi tu na unajua lengo langu lokaa huko. Eh mwanangu niondoke kwenye huo msala mwanangu. Sitaki tena kujiingiza kule tena. Sasa hivi ukisikio nimesikia ukisikio unafungwa eh? Unafungwa alafu unataka utaje mambo gani haya? Mimi siwezi kumsnitch mtu hata siku moja. Kuda deki afu mimi mwanangu yangu inaonekana kupata vumbi aise. Unajua nimenunua shilingi ngapi? Laki na kumi na mbili. Kuna zingua mwanangu wewe lagu umetoa wapi? Kama hii lagi zia ile nanili. Kitambaa chenyewe cha kufutia una hiyo lagu umetoa wapi? Mwanangu acha basi mambo yako. Unafuta na nguo. Mwanangu hii si. Sharibu mwanangu, sharibu. Mwanangu hii si nanili mwanangu. Una zingua mwanangu, una zingua. Hivi vitu vya kimamtoni mwanangu. Zingua mwanangu. Lago eh. Unikuna piga vitu vyako eh. Unakuja nacho wewe, hicho umekuja nacho wewe. Mwanangu wewe piga vitu vyako mwanangu. Pana kabisa. Mwanangu. Oh, yeah. Yeah, yeah. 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 Let's get it done. Let's start. Catching up. Ndio wale wa kwanza. Ndio mwanangu mimi nilikuwa na shoot nyimbo ya Diamond. Nilikuwa na shoot nyimbo ya Diamond. Nilikuwa na shoot nyimbo nini maino haya? Nilikuwa na shoot nyimbo ya Diamond. Diamond unashutia huko. Namaza nieleze. Nini? Tupo kwenye ranch. Atakuwa ni mwanao. Ranch shamba la ng'ombe hili. Tunalima na tunafuga. Ng'ombe wako wapi hapa? Wameenda matungani. Hivi jiwe vijue vya wauni wauni hivi mnanyambia mnaniambia lunch. Lunch gani iko hapa? Pande calm down, pande calm down, calm down. Lunch gani iko hapa? Ya pande. Niwawashe kwanza. Nguo sio. Niwawashe kwanza. Na pande tujui. Wewe mimi nakujulia wapi wewe? Haudulia pande. Niwawashe kwanza. Na unatukatia pande. Niwawashe. Nafanya nini kwanza hapa? Nataka mnieleze mnafanya nini hapa? Weke pingu kwanza. Ah, pande, subiri hapa na madevu. Weke pingu hapa na madevu mwanangu. Sikia mwanangu. Mwanangu. Toe chemba. Tuange naye. Kaunge naye mwanangu. Alafu ndili kama kawaida. Ndili kama kawaida. Kapo. Oya pande, sikia sasa mwanangu na wewe. Unajua sasa hivi mambo ni mbaya. Mimi mwenyewe najua. Ndio maana nisikia nikwambie. Nabananisha kwa nini? Nisikia sasa blaza nikwambie. Unajua blaza wewe ni blaza wangu, umeona? Nigeza msuli hapa. Sikia nikwambie. Hebu subiri basi tuongee vizuri hapa. Unajua mimi kuna ile ya bibi mkubwa imebaki baki hapa. Mimi. Sasa unajua ni kuna ile ya bibi mkubwa imebaki. Simama kwanza. Simama. Kuna ile ya bibi mkubwa imebaki. Afande. Simama kwanza. Njoo tuongee kwa. Endelea hapa. Afande. Hapana. Sitaki kusikia. Kamweke bondi mimi nakuja kumwona. Kama vipi mimi unaweka bondi? Unaweka bondi. Njoo tuongee basi na afande. Unakuaje bro? Hapa nikapandika suruari. Hiva jio. Yongea na mimi na kupiga pingu. Sasa blaza. Sikuna hile nanili. Unajua, shingapi sana nikupe. Ongea vizuri. Shingapi nikupe sasa blaza. Eh? Shingapi nakupe. Shingapi sana ni. Sasa kwani blaza, unajua mwenye kabisa. Hii kitu kikamatwa sasa hivi ni. Sikia. Sasa hivi, hii kitu kikama? Kwani uko ndani? Hii kitu sasa hivi kikamatwa ni mbaya. Yani kitu ni. Subiri basi blaza. Subiri kwanza blaza. Madawa wala nini yani? Sisi wakati tuvuti madawa wala nini yani?
Aha, wewe tuende tu kwa hiyo blaza ndanazo hela wewe. Mimi kule siendi tena kule. Siendi. Blaza ndana hela. Ah ah, sikia sasa wewe tumalizane hapa. Sasa sikia. Blaze. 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 Blaza ndana hela. Blaza ndana? Wewe sikia sasa. Ukifika, mwambie bana, mwambie kuna issue na iwai hapo mbele. Ah ah, wewe njoo tuongee naye. Ngoja, na iwai issue pale mbele. Ah ah. Mama bibi blaza. Yule mwela mbona ana issue yule mwela na basto lake kasefa. Ah, mimi niko na pasha.